kishindo cha awamu ya 6. Karibu katika kishindo awamu ya 6. Tunaimulika sekta ya kilimo. Mimi ni Agnes Mbapu. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6. Kishindo awamu ya 6 tunaangazia kilimo cha umwagiliaji. Tunaimulika Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa, ambapo serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati na maendeleo ya umwagiliaji na kutoa uhakika kwa wakulima kulima mwaka mzima kwa kilimo cha umwagiliaji. Raymond Mdolwa ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Safari hii ya kufufua kilimo cha umwagiliaji nchini ni safari ambayo tumeanza miaka 3-4 iliyopita, hasa kwenye serikali ya awamu ya 6. Historia inaonyesha kwamba zaidi ya miongo 3-4 hakukuwa na uwekezaji mpya kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 6 ilifanya maamuzi thabiti ya kuhakikisha kwamba inaweza kuleta tija kwa wananchi, kwa kipato na uchumi wa nchi kwa kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo zoezi hilo linaendelea na sasa hivi tuko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji wa miradi. Sasa kwa kifupi, idadi ya miradi tulikuwa nayo ni 780. Miradi 780 ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Kuna ambayo ni ya upembuzi yakinifu, kuna ambayo ni ya ujenzi, kuna ambayo ni ya bado kuwasiliana na wananchi, kwa hiyo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Lakini tuna miradi 146 ambayo yenyewe ina kandarasi, ina maana inatekelezwa, kandarasi wako site. Kati ya miradi 146, miradi 25 imekamilika. Maana yake ni kwamba inabakia hatua za kukabidhi na zoezi hilo tutalifanya baada ya hii kipindi cha mvua kupita. Kama unafahamu kule ni mashambani, lakini katika hiyo bado kuna miradi 45 pamoja na kwamba mingine imekamilika, mingine inafanya nini, inaendelea kujengwa, wananchi wanatumia. Umeona, na zaidi ya watu 280 wananufaika moja kwa moja. Tunazungumzia wale ambao wanalima, wapo wananufaika. Kwa hiyo tunaweza kutafuta tija ya moja kwa moja, usione leo, kwa sababu kazi inafanyika na wananchi wanalima, lakini kipato cha wananchi kimeongezeka na eneo la umwagiliaji limeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tija itapatikana kwenye uwekezaji wa kilimo cha umwagiliaji. Uwekezaji ni mkubwa na unahitaji massive investment. Huwezi kuiona tija haraka kama vile kujenga darasa. Huwezi kuiona tija haraka kama vile kuweka lami, kwa sababu utashindilia, utaweka lami, utaiona pale. Lakini kwenye kilimo cha umwagiliaji mpaka upate ukamilishaji wa mradi inachukua muda wa kutosha. Kwa hiyo miradi yetu tunaitekeleza kwa kuzingatia vitu vitatu. Kwanza, maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba anataka kuilisha dunia. Lakini na pili ni kwamba anataka kuongeza kipato cha mtu wa kawaida kupitia kilimo. Lakini ya tatu, kuingiza watu wengi kwenye eneo hili la uzalishaji, kwenye eneo la uchakataji na eneo la viwanda, katika maana malighafi itapatikana kwenye kilimo. Na tunaofahamu serikali imewekeza fedha nyingi sana kwenye reli ya SGR ambayo inahitaji mzigo reli ya SGR. Tutapata wapi? Ni lazima uzalishaji wa ndani ya nchi ufanye nini, uongezeke na uweze kuilisha reli na tuweze kuweza mauza mazao nje na kuweza kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo kilimo cha umwagiliaji kinaenda kuikomboa Tanzania. Kisha anazungumzia uchimbaji wa visima na mabwawa ya umwagiliaji. Uwekezaji wetu umegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni mashamba makubwa. Haya mashamba makubwa ya kimkatikati yanahitaji fedha nyingi, yatatekelezwa. Kundi la pili ni skimu za kawaida za wananchi. Tunaenda kuweka miundombinu kwenye maeneo yao mashamba, kuwapangia maeneo yao na kuwekea utaratibu wa kutumia mashamba hayo. Lakini kundi la tatu, kuna wale ambao hawapo kwenye maeneo hayo ya umwagiliaji. Tumeanzisha mkakati wa kuchimba visima. Mpaka dakika tushachimba visima zaidi ya 300 ambavyo tunawekea wale ambao wanalima ufuta, wanalima alizeti, wanalima mahindi, wanalima mihogo. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba
waweze kufanya kazi throughout the year, mwaka mzima waweze kufanya kazi. Sasa hivi kwa kipindi cha mvua tu unakuta kwamba watu wanafanya kazi miezi 3-4, baada ya hapo miezi 8 yote wanakuwa hawana shughuli. Lakini hii yote maana yake ni nini? Hii yote maana yake tunaenda kulinda mazingira. Ukumbuke tunajenga mabwawa. Mpaka dakika hii tuna mabwawa 14 kwenye yako hatua za mwisho za utekelezaji wake. Tunavuna maji ambayo ni mengi sana na yanapotea. Ili nini? Kuwawezesha wananchi waweze kutumia maji yale kwenye kilimo. Kwa hiyo mimi niseme kiujumla, umwagiliaji unatupeleka sehemu sahihi, na niwaahidi wa Tanzania Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kwa msukumo wa serikali tunaenda kuyafanya yale ambayo ni njozi ya Mheshimiwa Rais, njozi ya Tanzania kubadilisha maisha yao moja moja, vikundi na kwa ujumla. Wasimamizi na watekelezaji wa miradi hii ni mameneja wa mikoa ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kutokana sasa na umuhimu wa uwekezaji wa miradi hii ya umwagiliaji, kwa sasa tunatekeleza mradi wa umwagiliaji wa Mwamkulu, ambapo ndo hapa tulipo. Mradi huu utekelezaji wake umeshaanza na umefikia 70%. Kwa hapa unapoona kuna miundombinu, tumeanzia eneo hili ni eneo la Banio, ambapo tumechukua maji katika mto Katuma. Lakini kuna miundombinu ambayo tumeiweka hapa tunaita WIA. Tumeweka miundombinu ya mageti ambayo yenyewe inasaidia kudhibiti kiwango cha maji ambayo tunayasafirisha kwenda maeneo ya umwagiliaji kwa maana ya mashamba yetu. Kwa hiyo mashamba hapa ni eneo la juu, mashamba yanakuwa maeneo ya chini. Kwa maana hiyo tunatumia njia ya mserereko. Kwa hiyo mfereji mkuu una urefu wa kilomita 7.7. Lakini kushoto kwangu kuna structure inaonekana hapa ambayo yenyewe inafanya kazi ya kuchuja mchanga ili mchanga usiweze kufika maeneo ya mashamba kule. Lakini pia kuna nondo tumeziweka ambazo zinasaidia kuzuia mawe kipindi cha mafuriko. Kwa hiyo mawe yanaweza yakatoka katika maeneo ya juu ya mto yakaletwa kwenye mifereji yetu. Kwa hiyo tunailinda miundombinu hii kwa kutumia trash rack ambazo tumeitengeneza kwa nondo ambayo inaweza kasaidia sasa kuzuia miti mikubwa isiingie kwenye miundombinu yetu. Mradi wetu wa bwawa la Nyida ulianza utekelezaji mwezi Januari mwaka 2023 na sasa hivi uko kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji. Bwawa letu lina ujazo wa mita za ujazo 7,800,000 na tunashukuru sasa hivi mvua zilizonyesha limeweza kujaa mpaka kiwango cha mwisho. Wananchi wameanza kutumia bwawa letu. Upande wa Nyida hekta 421 zinaendelea kutumika vizuri na wakulima wote wamepanda, na upande wa Liamalagwa, upande wa Nzega hekta 400 zimepandwa. Skimu zikamilika kamili tutaweza kumwagilia jumla hekta 2300 ambazo ni hekta 800 kwa upande wa Nyida na hekta 1500 upande wa Liamalagwa. Kimsingi mkoa wa Simiyu tunatekeleza miradi mbalimbali ya umwagiliaji. Tuna mradi wa upembuzi yakinifu na usanifu ambao unatekelezwa na GPS una thamani ya shilingi bilioni 1.8, lakini pia tuna mradi mwingine wa ujenzi wa bwawa la Kasoli ambako hapa tumesimama saa hizi, ambako unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Sietico mwenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 8. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao wa ujenzi wa mifereji kutoka kwenye bwawa. Kimsingi mradi wa Kasoli ulianza mwaka 2023 na mkandarasi Sietico wenye thamani ya zaidi ya bilioni 8. Ukubwa wa bwawa kwa maana ya tuta una urefu zaidi ya kilomita 1.3 na kina cha bwawa ina kina cha urefu wa mita 9, lakini pia upana ni mita 5. Kimsingi bwawa hili lina uwezo wa kuhifadhi lita zaidi ya bilioni 2.7. Lengo liende likamwagilie hekta zaidi ya hekta 650 ambako kimsingi wakulima wataenda kunufaika na kilimo cha umwagiliaji. Mkoa wa Mwanza tuna skimu zaidi ya 80 na tuna miradi 4 kati ya 80 ambayo tunaifanyia ukarabati. Miradi kati ya hiyo 4, miradi 2 kwa maana ya Sukuma na Magurukenda ipo katika wilaya ya Sengerema, halmashauri ya Buchosa. Hiyo imekamilika kwa 100%. Lakini mradi mmoja
wa Katunguru uko 95%, nao uko Sengerema. Kwa maana miradi mitatu yote iko wilaya ya Sengerema, miwili iko halmashauri ya Buchosa, mmoja uko Sengerema wenyewe. Na mradi wa 4 ambao ni Mahiga uko katika wilaya ya Kwimba. Lakini mradi huu pia umesaidia kuleta ajira kwa vijana kwa maeneo haya ya Mahiga. Kuna vijana zaidi ya 500 tumewasajili katika kumsaidia mkandarasi kwa kazi zote hizo ndogo ndogo kwa muda wote wa mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo umetoa ajira kwa kiasi hicho. Lakini pia kuna watu zaidi ya 12,000 wamenufaika kutokana na mradi huu, kwa sababu biashara zimekuwa zimefanyika. Tuna magari mengi hapa ya Wakenya yamekuwa yakija kipindi cha kuvuna, wanachukua wanasafirisha. Kwa hiyo biashara imekuwa kubwa, imekuwa nzuri, lakini nyumba zimebadilika. Kulikuwa na nyumba za udongo, kwa sasa wanajenga nyumba za matofali, wanajenga nyumba za bati, na shughuli sasa zimekuwa nyingi. Kwa maana ya mwanzoni walikuwa ni wazee tu wanalima mashambani, lakini sasa hivi vijana wote wa umri kuanzia miaka 19, 20 na kuendelea wote wanahusika kwenye mashamba. Na mwanzoni mashamba kwa kiasi kikubwa kilikuwa zinamilikiwa kwa ukoo, lakini kwa sasa hivi koo zote zimegawana yale mashamba kwa sababu ya uzalishaji kuwa mkubwa. Kwa mkoa wa Iringa tunatekeleza jumla ya miradi 7 ya umwagiliaji ambayo ina jumla ya ekari 24,000 ikikamilika. Tuna mradi katika wilaya ya Iringa miradi 4, katika wilaya ya Kilolo miradi 2, na katika wilaya ya Mufindi mradi 1. Na miradi hii yote inatekelezwa kwa fedha za serikali ambayo inagharimu jumla ya bilioni 167 ikikamilika. Hapa tulipo ni mradi wa skimu ya umwagiliaji Mkombozi ambao unajengwa na wakandarasi wawili kupitia mikataba 4 yenye thamani ya bilioni 56. Mradi huu kwa sasa umeanza kutumika na unatumika kwa maana ya mifereji, 87% ya mifereji imekamilika. Baadhi ya wakulima ambao ndio walengwa wakubwa wa mradi wa umwagiliaji hawakusita kuonyesha furaha yao. Zamani tulikuwa tunalima tunasubiri mvua ya masika. Sasa hivi tunalima kwa mwaka mara 3 kwa sababu ya mradi huu wa umwagiliaji. Tumenufaika sana na tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Kibinafsi mimi nimepata tija sana kwa sababu tulikuwa hatuna manyumba ya kudumu. Tumejenga manyumba ya kudumu kutokana na ukulima huu wa vitunguu. Nataka kuongeza maeneo ya umwagiliaji kwa sababu maji yako mengi. Bwawa letu limejengwa vizuri tu. Sasa ndio naanza kutoka eka moja, naanza tena kutafuta eka ya pili nyingine. Ujio wa hili bwawa tunashukuru sana sisi wakulima wa hapa Nyida. Kwa sababu sisi Nyida tulikuwa na uhaba wa maji. Kipindi tunaanza kulima, tumeanza zamani sana kulima kwenye hili bonde. Ni bonde kubwa, linazalisha mpunga kwa wingi. Lakini tulikuwa tunapata shida sana katika ulimaji wa hili bwawa kwa sababu hii skimu, kwa sababu maji yalikuwa ni ya shida. Lakini nilipokuja hili bwawa sasa hivi nilikuwa nalima heka 2. Lakini nalima mpaka heka 6 mpaka 7. Maana nina uhakika wa maji. Kwa hiyo niseme tu asante sana kwenye hii idara ya kilimo cha umwagiliaji kwa kuweza kutuona haraka na sisi kama wakulima wafaidika wa hili bwawa hili cha Nyida hiki. Tunawapa shukrani nyingi sana kwa hili bwawa katika ujio wake hili bwawa. Kabla hatujapata kilimo cha umwagiliaji katika kijiji chetu cha Nyida, kwa kweli tulikuwa tuna maisha magumu sana. Tulikuwa tuna maisha duni ambapo tulipelekea hata watoto tunakosa hata nguo za uniform, madahela ya madaftari. Mnapolima chakula kinakauka, tunakata tamaa. Lakini baada ya serikali kutuangalia kwa macho mawili na kutuhurumia, kutuletea kilimo cha uhakika cha umwagiliaji na kupata bwawa kama hili, tumekuwa na kilimo cha uhakika. Utakuta kijiji sasa hivi watu wamelima, heka zao zimeongezeka. Kwa mfano mimi katika maisha yangu sasa hivi heka zangu zote nimeshalima. Nikaenda kulima tena na kijiji jirani ambako na kwenye kuna kilimo cha umwagiliaji kwa ajili ya bwawa kule ya Maragwa. Na penyewe nimelima karibia heka ambayo na uhakika nitapata gunia 100.
Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana serikali kwa sababu wametujali katika kijiji hiki. Sasa hivi tuna maendeleo kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Mwanzoni tulikuwa tunapanda kwa kutegemea maji ya mvua. Kilimo hiki kilikuwa na shida sana, tulikuwa tunagombana sana kuhusu maji, lakini sasa hivi tumeshatengenezewa bwawa, tuna uhakika wa kulima mara mbili. Tutalima mara mbili kwa sababu gani? Tutasia mbegu mwezi wa 10. Mwezi wa 10 mwishoni tunaanza kupanda. Tunavuna mwezi wa 3, tunapanda tena. Humo kwenye masika na maji ya mvua yapo. Kwa hiyo tutatumia maji ya bwawa ndani ya masika kwa misimu miwili. Tutanufaika sana kwa sababu tutakuwa na uhakika wa chakula. Yaani tutakuwa tunakula mara 3 kwa siku. Kwa sababu maji yapo, maji yakiwepo ndio uhakika wa kupata chakula. Pale walipofunga ile ikijaa. Kwa sababu mwaka jana mvua wakati wamaliza kuchangaza hii. Wakati sasa bwawa lipojaa sasa maji yalikuwa yanajitokeza kwa chini. Mahali pale yani asili ile ya mto pale inatoa maji. Lakini baadaye wakarepea, lakini naona sasa hivi imetulia. Lakini sasa hatujui kwa sababu ni kazi ya utaalamu. Lakini kama kwa kweli huku juu kisha imarika na huko kwenye makona hizi nani zilizojengwa kutoka pale iliishia mpaka pale. Sasa inatakiwa ukuta ule ujengwe mpaka kule ili maji yasiweze kuchimba ule udongo ili maji yasipate nafasi ya mwanya kutoka kwa chini. Na upande huu hapa. Upande huu kuna hii na ile pale. Na hiyo tumeshaliongelea na wataalamu tumeshaongea. Maisha yetu tulianza na nyumba ya udongo ya vyumba viwili, sebule ya 3 ambayo ilikuwa imeezekwa kwa bati. Baada ya kufika mradi wa umwagiliaji huu, tukawa tumetoka kwenye nyumba ya udongo na kujenga nyumba yetu hiyo ya tofali. Sasa tumeenda maana tukilima tunakuja kuuza malighafi, mchele. Mume wangu alikuwa anafanya hiyo biashara ya mchele, tukivuna tunakobolesha, anaenda kukoboa huko na uza mchele Dar es Salaam. Baada ya hapo mafanikio ni mengi kwa kweli, tunamshukuru Mungu kutoka kwenye hiyo nyumba sasa mpaka tulipofikia kuwa na hii nyumba sasa ya ghorofa 1 na watoto wanaenda shule. Zaidi ya mabwawa 10 yanachimbwa na yako katika hatua za mwisho za kukamilika, ambayo yanatajwa kuwa mkombozi kwa wakulima kwa kuwawezesha kulima mwaka mzima bila kutegemea msimu wa mvua. Tulianza kulima mwaka 1999 wakati awamu ya kwanza kabisa tuanza kilimo cha umwagiliaji hapa katika shamba hili. Tumeendelea kulima mpaka leo hii. Katika hii kilimo hiki, katika kilimo cha umwagiliaji ambacho tunakifanya hapa, mimi binafsi kaniletea mambo mengi sana. Cha kwanza kabisa naweza kujikimu mwenyewe na uhakika wa maisha, naweza nikala, nikashiba, nikasomesha watoto. Cha pili, mimi nimeweza kusomesha wadogo zangu, ni graduate zaidi wadogo zangu 5 kupitia shamba hili. Ilikuwa sina shughuli nyingine. Mwezi wa kwanza mvua zilinyesha kwa wingi sana. Sasa mwezi wa kwanza mradi wetu wa bwawa maji yaliweza kupatikana yakawemo. Sasa tumekuwa tukinufaika, haya maji tunafunguliwa na wahusika wa mradi, tunapata maji ya kutosha kwenye mashamba yetu. Hivyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza mpunga wetu na stawi vizuri kwa maana ya kwamba tuna maji ya kutosha. Hivyo huu mradi umekuwa ni mzuri na utatunufaisha zaidi na zaidi, kwa sababu matokeo yake kama sasa hivi mradi haujakamilika vizuri kwa asilimia kadhaa, lakini tumeweza kunufaika nao mpaka sasa hivi, kusema kwamba kwa asilimia 70 ya wananchi mpaka sasa hivi tunanufaika na huu mradi. Mimi huu mradi nimenufaika. Sasa hizi tunapata mazao mengi, hatuhangaiki na tuna uhakika wa kuingiza mazao kila mwaka. Kwa hiyo hatupati njaa, tunalima, tunapata faida, tunasomesha watoto na chakula kimekuwa ni cha uhakika. Tunajivunia hata hili bwawa tulikuwa hatuna. Sasa hivi tunavua mpaka na samaki, ndio maana nimekaa kwenye mtungi kama huu. Samaki wamo, mkiingia humo mnavua samaki, mnauza, mnapata cha kutumia mpaka na kusomesha. Kwa kweli kinatusaidia sana. Serikali tunashukuru kwa kujivunia kwamba imetuona, inatufanyia mambo mazuri kwa ajili ya huu mradi wa umwagiliaji.
na tulikuwa na mpango wa kulima mara 2 miaka ya nyuma, tukashindwa kwa sababu ulikuwa hujaboreshwa, maji yalikuwa yanapotea tu kwa urahisi. Lakini sasa hivi maji yanatunzika, ukifungua maji yanaenda kwenye mashamba kabisa moja kwa moja. Na fanyika mradi hakuiza mradi kale to koyaga lakini haha na yeye fanya bolombi na heki datu baada ya kuiza mfereshi mpyago zengwa na eneo lengelio bizale mkate ya mradi ndio bizale madaka ya mashamba kangali mradi na heka 9 umheka 9 na mafanikio matare nazenga numba jana jiribere na bana lesomisha atoka kakalo na shilewa shago tosha ndena ng'ombe 200 yani wasafiri na inawa hawande na pigi yani ndo shida yose huo mradi ne haha tunitegemea kuvuna tuendelea kulombejo mradi haugiza. Ni pale ambapo ilitujengea uwezo wa kuweza kupata chakula kingi ndani. Watoto watakula, watashiba na tunaendelea kusomesha watoto. Na kwa kweli tuseme maisha ya kilimo cha umwagiliaji yamekuwa ni mazuri. Na tuipongeze serikali kwa sababu imetuletea mradi wa umwagiliaji na imetuajiri. Kuna kazi mbalimbali ambazo zinafanyika huko. Kazi ya kwanza ni kwa ajili hata ya uvuvi wa samaki wadogo hawa. Mtu anaweza akajiajiri na akapata mitumbi kama hii, baadaye anapata ajira. Ajira nyingine ni pale ambapo tunachukua na shughuli za kilimo mwanzo wa mwaka na hata katikati ya mwaka. Mwanzo nilikuwa nakomea heka 3 nazo zinanipa shida, nafika mpaka mwezi wa 4 sijaweka sawa, lakini sasa hivi ni palizi tu. Ukiangalia serikali yetu kila kitu ukija kwenye pembejeo tunazipata kwa uhakika kuliko hata zamani. Tulikuwa tunasikia tu mwimbo kwenye redio kuna pembejeo, naona labda pembejeo ni kitu gani, au ni mbuzi au ni nini, lakini tunaona ufaida sasa hivi, tumeona imekuja vizuri. Naishukuru sana serikali ya awamu ya 6 kuhusu mradi huu uliotupata wa umwagiliaji. Kwa mfano kama sasa hivi tuko hapa kwenye gara. Hili gara hili litatusaidia sana katika kuhifadhi mazao yetu. Na ni gara ambalo limejengwa kwa kiwango kizuri, lina ubora kwa maana hiyo. Na matumaini tutahifadhi mazao yetu kiufasaha zaidi na maana yasiharibiki. Tulikuwa tunahangaika na magara yapo, lakini ni magara madogo yasiyokuwa na ubora, lakini yanakuwa na uharibifu ndani yake. Lakini kwa hili namaanisha itakuwa safi na litaendelea kutupa faida vizuri kuhifadhi mazao yetu. Na kwa sasa nadhani tunalima kilimo cha uhakika. Zamani tulikuwa tunalima unakuta hekta moja unapata gunia 30, 40, 50. Ilikuwa kilimo sio kizuri kwa sababu miundombinu ilikuwa sio mizuri. Kwa sasa tulikuwa tumejengewa mifereji na tumerekebishiwa miundombinu. Kwa kweli tumeona tija ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hekta moja zaidi mpaka gunia 100. Kwa hiyo ndio maana tunapaswa kulima na maendeleo kufanya mambo makubwa. Kama mnavyoona nimefungua kiwanda, nimenunua harvester, nasaidia wakulima wenzangu, nimejenga magodauni. Haya magodauni kwa ajili ya wakulima wenzangu pamoja na mimi. Nimenunua mashine hizi kwa ajili ya kulevo mashamba mimi pamoja na wakulima wenzangu. Kama mnavyoona madampa traki. Tuna matarajio kabisa kwamba swala la njaa litakuwa halipo, lakini sio tunalima kwa njaa tu, tunalima kibiashara. Kwa hiyo maana yake fursa zitakuwa zimepatikana. Kwa sababu gani? Ukiangalia mara ya kwanza, kwa sababu mimi nimekuwa mkulima wa muda mrefu, mara ya kwanza tulikuwa tunapeleka mpunga kukoboa mashineni huko mjini, lakini sasa hivi vyenu vya kukobolea mashine viko hapa hapa. Kwa hiyo maana yake shughuli zetu zitakuwa vizuri. Tulikuwa tunaenda mjini ukalale guest, halafu unakutana na madalali.
Wewe kama ulishaenda unakutana na madalali, hukutani na yule mnunuzi moja kwa moja, unakutana na madalali. Kwa hiyo dalali anakula upande wako na anakula upande wa nani? Lakini sasa hivi swala hilo halipo. Kitu ambacho tunafikiria sana huko mbeleni kwamba upatikane, ikiwezekana, unavyosafirishwa mchele basi kuwa na vifungashio, uonekane mchele unatoka Pawaga. Kwetu sisi sasa mboga mboga sio Mlenda tu. Tuna imani hapa kitakuwa kitovu cha mboga mboga, kitovu cha matunda. Tutaenda kulima matunda na sio tutaenda kula matango tu kama tulivyokuwa tumezoea matango poli. Tutaenda kulima matikiti na matunda mengine ambayo itatujengea afya na kutupa uwezo wa kuendelea kupambana kufikia ndoto zetu. Tuna imani sasa vijana wa Kasulu tutaenda kupiga kazi. Tunaona kwamba sasa huu mradi utatulenga hasa sisi vijana. Ina maana kwenye vijue itakuwa bye bye, tutakuwa busy na kilimo, kamali itakuwa bye bye, na sasa tutaenda kuwa piga kazi zaidi kwa sababu sasa tunaenda kutengeneza mambo makubwa, kilimo cha matunda kama nimewambia, mboga mboga, tutaenda kulima mpunga kama ambavyo mnaona mashamba yetu kuna jaruba hapa, tutaenda kulima mahindi ya umwagiliaji. Kwa hiyo tunaamini kwamba sasa Kasulu tutaenda kuinuka kiuchumi. Utekelezaji huu uliofanywa na serikali ya awamu ya 6 katika kilimo cha umwagiliaji utanufaisha vizazi vya sasa na vijavyo, pamoja na jamii kujikomboa kiuchumi kutokana na miundombinu ya uhakika. Ama hakika kilimo ni uti wa mgongo na jembe halimtupi mkulima. Kufikia hapa, kishindo awamu ya 6 hakina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Agnes Mbapu. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Kazi na utu, tunasonga mbele. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6.